Hunu komor, kabati mba hindua hula haukana simasebabi karitulima. Lo suala ikao ngela dhimuo e walimaji wajadidishe enamna ya ulima haukaya ngabo hazi ya kisiasa ifanishi hao ili itukuze le ima maksusu de madini mshinzi kao lelo ngari ya baizao obonze. Abenga munao kai namna kao dezenungu zijoka uvura armenti sinu makatea jao yao kabati mru ujoka ushinda hule mba hindu ekabo ushito shida shinjia manata melika tsuhuja izwe dezesu warafambi walo niyoba unarmenti sinu. Wanruata na bahi haku haku wafanishihe hazi ya kisiasa ya uruhusu rikena shahatu hundani shaujua ridojua rebahiza hauka watinaizo eka. Aha, ubedila himshangama, engo fikirije zinokozi. Inamna kama Lusuef, ya nembeze la duwani, watu mlu doshida ya mbahi ndu huunu Faransa, au kuwalo komensa doshida hule mbahi ndu ya iweho la duwani, hena mne la duwani liyo, hena mne la duwani ya panda, hena mne la duwani ya lembeze ya mabahazazi walo banjao. Ya rome, yome ngoni mwemi hima, ya kalansizaye nti, aba ha, ikao ngari hisio ya ukaya, do ushanishi siyasa ya ho walimaji, rishinde rikane inurambao autosuffizansi alimentari, au ka iyode namna rijo ushinda maudu. Kabati komensa doshida hule mbahi ndu, ezi jiriwa leo zinu, ezi kwa lingabo wade, shawaja u ngabo lefuvu kuu lahe ila duwani. Ngabo lefuvu kuu lahe direktuari wahe duwani, uhusu le suala linu. Kane, yeye ndi ya tongeza, ipenuri inu, kamarisu efu. Ihauka yedi ya lavimu ya tie esiasa ya barnamaji ya hahe harma omshirikiano wa hahe ni makungumano ya lio hundani bimana de jumu ya madola ikao jesaidi yao ye komoro. Rijavano leo? Leo mem. Ranguvo jana? Eh? Ranguvo jana? Nechi pejiri rangu jana, sha ranguvo jana. Seke langsa? Eh, okay, tend. Pasimika mbibano, nifanyi mbano mbano. Risomeso e... Me atan, Nifanyi mbano mbano regulation. What? Atan, je, kume j'ai appris à l'école? Wabaje? Regulation, wow, ani regulation. What? Nga manzon regulije wano. What? Risomeso nongoza montage de projet. Wamrukana idée de projet aibinge ataike projet vraiment établi. D'accord. Ngany daraja hindi na basa kapinyuruza ba. Abora ngubo jana hazirlo nayo do someso roneso ce que c'est irabuzi projet comment il réalisé atarchine réalisé tarkena uskurje la bano kena projet. Ah d'accord, j'espère que grand-père aussi il va venir, non? Arijo huja. Wala, se interesa mem. Fini. Raiswa ya daulaha isange hashiri. Rare jaka ya sisi. Gasina walimaji wakweli. Gasina walozi wakweli. Gasina wanro hazi wa swana ya zakweli za hazi za muhunu. Raiswa ya daulangu zambu. So para e. What? Para korenge. Para korenge fitu zinako. Haini wakati. Wanu kwa ishi yao. Hukana. Uka mrumshe leo. Tujuani iwami personnellement hangu ntoji zande fieri paske mjini hatu la plupart ya zindongo zifanyishi hao zi aktivite za mjini muka tujuru asosie paraport tujuani jifahara mba wabne maramshe tu vrema ndongo utangulia wala tukamba ili wanru ntangulisa bia mwenye wede na jiveleha donk neka wanru washe au wanashe pia rekokubari, rijivalorize, rijiansere harumazi hazi urdezino. Mais attends, chaque place de la femme, c'est à la cuisine. Implanter un centre de la cuisine. Un centre de la cuisine. Un centre pour. Pour la cuisine, c'est facile. Ici qui en bas mrumche hazia yo kadahon ya pihe bem mrumche aje ake atoeza he point de vue harba maendele osoni ya muji mana maendele osoni ya muji ya ketidi ya mrumche mrumche da loka na mafikira mema wai da lazimu aje bano aja oneste zindongo zahe oneste mafikira yae ata zindongo za muji ake participe yani ajan seri. Ah ok, c'est intéressant même. Harumai sosiete kominoteri ya hindi. Mrubu hisi ya ukaya uwalimaji wa komoro. Wahisa wajijusa. Garikora hathi. Ridonda riagiza mhogo bushini.
kaiti haki. Kaiti haki haruma onvau. Karsunda na natabu za tomati. Abaha. Karsunda na natabu za legume. Abaha. Aha, no, no. Hamadi hili bika wishi ya Komar Telekom hili wa organize. C'est quelque chose. Gelazimuo wakane faliki za uhifavi barnamaji za maendeleo. Voilà, c'est intéressant. C'est pour ça que je me suis dit que je voilà. Exactement, non, non. Si vous avez voté loi, vous avez voté la loi, vous avez voté la circale, ili watie uso, wanwa hisuka ya ngabo, ngabo hili, ngabo, contrepoids. Je suis le commandant nouvelle révolution mondiale. Ah, on peut rouler jusqu'à l'épuisement des carogènes. Wake contrepoids, harmonie circale, ne parle pas. Tratna afishi, malante jizi pandoni, redayo na fasi, rewanie demokrasi, favalu mwenye enzi, retore amara zenji, rambari tzidi sehuzi, sharika ya wasubuti. Tileo, tileo, wanto wa eleshewa, wazo ya ulembelea, wajiwa nuri lembeza.